Mimi kabla sijachangia nataka nimuulize Rasi kitu kidogo hapo anijibu, alafu nijielekeze kwenye hoja. Nimemsikiliza vizuri, amesema hawatambui wazalendo, ni watu wabaya. Sasa yeye kama Mnyamlenge Mkongomani ana mapenzi na Kongo na anaipenda Kongo. Anataka Kongo ipambane vipi na washenzi hawa Wanyarwanda walioivamia Kongo. Wewe unafikiri ni njia gani bora wa Kongo watapambana nayo kama wazalendo wataondoka? Ni njia gani bora ifanyike kwa ajili ya kupambana nao wapumbavu hao Wanyarwanda walioivamia Kongo? Naweza kukujibu kaka yangu kidogo kisha uendelee. Rwanda na Kongo zina mipaka. Ni jukumu letu kama Wakongomani kuilinda mipaka yetu ili tusimruhusu mtu yoyote kutuingililia, haswa kuwa tuko na jirani nchi 9. Tunafaa kutia mkazo kwa mipaka yetu kama Wakongomani. So unalindaje kama labda hujanielewa? Kulinda mipaka. Kulinda mipaka ni kutia very strong measures on the borders. Oh my God. Kwani kama Wanyarwanda njoo waliingia aje? Kwa nini waliingia? Nani alikuwa in charge of kuangalia wasiingie? Unaona hiyo? Basi naomba nisipoteze muda wangu, nijielekeze tu kwenye hoja. Kitu cha msingi ni kwamba inasikitisha sana kuona mtu ambaye ana mapenzi na nchi ya Kongo anasema leo wazalendo hawatambui na hawataki waendelee na kazi, na wakati wazalendo hawa kusimama kwao imara ndo Kongo imenusurika. Leo tungekuwa tunaongea habari nyingine kama ingekuwa sio wazalendo. Kama ingekuwa sio wazalendo, General Yakutumba na majenero wengine, leo M23 wangekuwa hapo Kinshasa. Kwa sababu FARDC ilishindwa kulinda mipaka, ilishindwa kuwalinda wananchi wa Kongo, ikatupa silaha chini, ikanyosha mikono juu, kwa kuwa ina mamluki wengi wa kutoka huko Rwanda ambao waliwekwa kwa makusudi na hawa maharamia waliopo sasa hivi, na wengine waliokuwa serikalini wakijidai kwamba ni wa Kongo, wanatawala Kongo, kumbe walikuwa tu na wenyewe ni wasaliti, na walikuwa ni magaidi, na walikuwa ni waasi, ingawa walishika nafasi kubwa ndani ya serikali, wengine mpaka wakawa wakuu wa nchi. Inasikitisha sana kuona sehemu ya wa Kongo hawa wanaosema wanaipenda Kongo leo wanawaponda wale wananchi wachache waliosimama kuidefend Kongo. Kama wangekuwa sio hao, Kongo leo tungekuwa tunaongea nini? Inasikitisha sana. Kwa kweli naomba wa Kongo, wananchi wa Kongo, msiwape nafasi watu ambao hawana mapenzi na nchi ya Kongo, hawaoneshi ile dhamira halisi ya kuilinda nchi. Huwezi kuwa na dhamira halisi ya kuilinda nchi ukabeza jitihada zilizofanywa na wazalendo. Inasikitisha sana. Tunaomba sana ndugu zangu, iungeni mkono serikali, waungeni mkono wazalendo, wapeni nafasi tena na tena ili wasimame wailinde Kongo. Mtu yote anayewabeza tumchukulie kwamba na yeye anaweza kawa ni sehemu ya waasi, kwa sababu haiwezekani watu ambao wameonesha nia ya kuisaidia Kongo na wabeza. Hata hapa kwenye kundi hili tunasimama hapa, 90% ya makundi kama haya ni ya kizalendo, sio makundi ya waasi. Yaani sijui, labda nikuulize ndugu yangu Rasi swali jingine. Wewe kama wewe umeplay party gani kuisaidia serikali na kuwasaidia wananchi wa Kongo kupambana na waasi kutoka Rwanda? Umeisaidiaje serikali na umeisaidiaje wa Kongo? Asante sana kwa kuniuliza. Kama unataka nikujibie, naweza kusema hivi. Mimi niko na miaka 7 tangu nitoke Kongo. Kwetu ilikuwa ni upande wa Fizi, upande wa Baraka, Bubembe. Hapo ndio kwetu. Unanipata? Kitu ya kwanza, mimi kama raia wa chini ni kujadiliana na wakongomani wenzangu ili tupate suluhisho la nchi. Unaona? Kichwa yangu na kichwa yako sio za mapacha, haziko kwa mwili moja eti zikiri maneno the same. Unaona? Lakini mimi na wewe tukijadiliana, uniambie eti hii njoo solution, na mimi nikwambie hii njoo solution, tutie pamoja, tuangalie mbele, hiyo njoo mchango yangu. Kwa sababu mimi sina nguvu ya kufanya
jambo lenye sina uwezo wa kuifanya, unaona? Lakini tukijadiliana mimi na wewe tunaweza kufika kwa suluhisho. Asante sana. Okay, kwa sababu watu ni wengi wanaohitaji kuchangia. Na kwa sababu watu ni wengi wanaohitaji kuchangia, ili mimi nisile muda mwingi. Nimesikitishwa tu na kauli yako ya kusema kwamba huwatambui wazalendo. Na hapa unatoka kusema kwamba tuchangie mawazo. 90% ya Wakongo wanawakubali wazalendo. Wewe, mimi sijawahi kuona hata siku moja katika mijadala ambayo tumeiendesha kwa muda mrefu hapa, sijawahi kuona hata siku moja mtu akaja hapa akawaponda wazalendo alafu yeye ana mapenzi na Kongo. Wengi wanakuja hapa wanaunga mkono wazalendo. Nimeshangazwa sana na mawazo yako ya kusema kwamba hutaki wazalendo. Sijui unataka Kongo ilindwe na watu gani, wakati jeshi la wananchi ambalo lilikuwepo hapo la FARDC limeonyesha udhaifu mkubwa na limesheheni mamluki wengi sana kutoka Rwanda ambao waliwekwa hapo na viongozi waliopita. Leo tunajadili hapa madhaifu ambaye yanaoneshwa na rais aliyepita Joseph Kabila, ambaye yeye huyu alikaa madarakani kwa miaka 20, alafu kumbe ni muasi, na huyu ndo alitengeneza mifumo yote ambaye iko madarakani hapa. Leo unakuja unaona watu wanaibuka wanaanza kuitetea nchi na wanaipigania, wewe unawaponda, unasema hawafai. Sijui, yani nimesikitishwa na kushangazwa sana na hizo kauli kwa kweli. Sijazielewa na sijazipenda. Niampe mtu mwingine kwa sababu ndugu yangu ningependa kuomba msamaha. Sima ungemuuliza, lakini ndugu yangu ningekuomba msamaha kwa kusikitishwa na jambo hilo, lakini nimeifanya wazi kwamba wazalendo jinsi yenye imetufanyia sisi kama wazalendo, kama Wanyamulenge, ni aibu kubwa sana kupata Mnyamulenge mwenye anajiita mzalendo. Ukijiita jina hilo kwa community yetu, hiyo ni tabu, hiyo haikubalishwi, hiyo unaonekana kama kichaa, kwa sababu wazalendo hawajatuonyesha sisi Wanyamulenge upendo. Okay, hiyo ndio nimefanya lasi. Umezungumza kuwa Kabila haumkubali na Wanyamulenge 99%, wewe mmoja peke yake ndio unasema huwakubali M23. Na tunapozungumzia M23 ni movement ambayo sosi ya mpaka kuja kwa hii awamu nyingine, ili vuguvugu lake limeanzishwa na huyu jamaa. Na Wanyamulenge ndio mtu ambaye mnasema mna M23, ni watu ambao wamekuja kuwatetea. Na wewe leo unakuja na mada kusema hatumtaki. Hamuoni kama nyie kila siku ni watu wakuja, leo mtaongea haya, kesho mtaongea haya. Aliyokusikiliza jana atakaye kusikiliza kesho, unaongea vitu viwili tofauti. My friend, lazima muweze kubadilika. Nimesema ya kwamba nisikilize kwanza, muda wako umeshaisha. Samahani. Ama nimepause. Acha nikufikie kisha nikujibu. Mimi siulizi swali, nilikuwa natoa maelezo. Kaka nani FLDC, karibu. Uko na swali kwa nani? Nimeona umeandika chini. FLDC. Kaka yangu, kabla sijasahau, sisi tunasikitishwa kwamba Kabila ndio anasema wewe. FLDC, karibu. Ya, na nilikuwa nataka nimuulize huyo ndugu yangu hapa. Nimemsikia akiongea. Jitambulishe kwanza kujua anaongea nani. Ati nijitambulishe. Ya kujua labda kusema ni ndugu yako, akujua ni ndugu yako, kwa sababu sisi sio ndugu zetu. Hatutaki ndugu zetu. Umesema ndugu yako. Sisi wote ni ndugu hapa bwana. Akufahamu. Mimi ni Mnyamulenge. Ndio nitaka hilo nafikiri. Hata ndio wananijua hapa. Hata sauti tu yenyewe mbona naongea. Okay, tuendelee. Nimemsikia ndugu yangu Urasi hapa akiongea, ndo nikasema wacha nipande nimuulize maswali mawili matatu, ndo nipewe wengine muda. Kufikia sasa mimi sijaelewa Urasi anaigamia upande gani. Sijui ako upande wa serikali ama ako upande wa M23. Nilikuwa nataka aniambie yeye ako side gani, ndo nijue vile naweza muswali.
mimi niko upande wa amani, na pia kama M23 ndio itatupatia amani yenye gouvernement haikutupatia. Sikiza, umeuliza swali uko upande gani kati ya serikali ama M23 au upande wa nani? Ndio hicho kuuliza swali, nijibu jepesi. Okay, niko upande wa M23, lakini naikashifu sana M23. Hakuna cha lakini, imeishia hapo. Uchapeana jibu inaishia. Jamani, nimesikia yale niliyoyaongea. Asanteni sana. Okay, hapo Usitoe maelezo yale niliyosema ndo haya. Yaani atakuja saa 10, saa moja nyingine. Tuendelee kaka. Asante ndugu yangu kwa kusema we uko side ya M23. Huyu ndugu yangu vile alikuja hapa, walimuuliza huyo mtu mwenye ako kwa hiyo profile yake ni nani, akasema ni ndugu yake na alikuwa kanali wa serikali, alikuwa anapigana kwa side ya serikali. Nataka ndugu yangu tuambie huyo kanali aliuliwa na nani? Kanali alikuwa jeshi ya FRDC. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye kila mtu anafaa kurecognize na aitilie maanani kwamba alifanyia kazi nchi yake ya Kongo yenye ilimzaa. Hiyo ndiyo naelewa, lakini venye aliuliwa bado siyuko 100% eti aliuliwa na huyu ama aliuliwa na huyu, lakini alikuwa Bukavu, na Bukavu kulikuwa na wazalendo, Bukavu kulikuwa na M23, lakini sikudhibitisha kwamba aliuliwa na huyu. Asante sana. Ndugu ya kwanza unadanganya na unafaa uombe msamaha. Sababu kusema ukweli, kama huyo ni ndugu yako, uwezi ukakosa kujua ndugu yako amekufa na nani. Hiyo tayari umedanganya. Inasikitisha. Mjomba wake. Jamani muongo. Inasikitisha kuja hapa useme tu huyo ni ndugu yako, alafu uongeze useme tu una support M23 na unajua vyema M23 ndo imemuua ndugu yako. Hiyo sidhani. Hiyo nasikitika sana. Hapo hakuna undugu hapo, usidanganye watu. Hapo ni muda si utaongea kaunti, sorry. Yuni utaongea, so nivumilie kidogo. Niko na swali lingine moja tu alafu nipewe wengine muda. Tayari swali la kwanza hilo imemshinda, ameonekana huyu rafiki yangu ama ndugu yangu huyo ni muongo. Kitu ya pili, nimesikia akiongea ati sijui ati Bertrand Bisimwa ako side za Wanyamulenge na huyu Nanga ako side za Wanyamulenge. Nataka huyu ndugu yangu atuelezee ama atufafanulie liezo gani yenye iko katikati ya M23 na Wanyamulenge anayoongelelea. Tukigwa neho ndio ilikuwa watu wa kuwasimamia Wanyamulenge walijiunga kwa chama ya AFC, kwa hivyo wameshikana mkono kwa mkono na M23. Ndio nataka utuelezee yani uhusiano wa M23 na Wanyamulenge. Hiyo ndo nataka uelezee watu. Uhusiano ni moja, ni coalition. Unajua coalition? Coalition ni chama hii na chama hii kuungana pamoja. Hiyo ndio uhusiano ya wao. Wako kwa coalition moja Rwanda. Tigwa mbona ni Kinyarwanda? Unaweza tuambia lengo la ndugu yangu umesema M23 ni movement ya sijui ya Mars. Ilikuwa ya Mars 23 kuna malengo wanapigania. Ndio. Kuna vitu walikuwa wamesaini na Kabila. Nimesikia ukielezea hapa sana nikasema labda unajua. Unaweza tuambia hizo interest za M23 na pigania zinahusu aje Wanyamulenge? Ndio, na kuelewa sana. Hiyo swali ni ngumu sana kujibu haswa kwangu mimi kama raia wa kawaida.
Atariske kuota Lupala, majibu haiko hailingana na miaka yake. Swali ikiwa ngumu unakubali. Swali likiwa ngumu unalikubali. Lakini sisi acha niseme dakika moja kisha dakika nyingine ya pili nijibie hiyo swali. Ndio muone penye nimetoka. Kama mnanikubalia haina shida. Sitachukua zaidi ya dakika moja na nusu. Sisi watu wa M23 wengi wamoja wetu tunasikitika sana kuona Kabila ameletwa mwenye tulikuwa tunaomba hiyo maneno ya movement de Mars 23 of 2009, lakini Laurent Nkunda bado ameshikwa amefungiwa penye amefungiwa. Sisi kama wanachama cha M23 tunasikitika sana, lakini kuna maneno yenyewe hatuna control juu yayo. Kwa hivyo tunayaacha inapita tu hivyo, lakini tunaimind. So kitu yenye yenye M23 inapigania ya Wanyamulenge ni kwamba mtusi wa Nord Kivu akipita hapa na mtusi wa Sud Kivu akipita hapa, wote watapitia dhulma moja, wote watapitia. Sisi tuko na mtu kama Kaminzobe, a whole captain in the Congolese army, walimchoma wakamkula na ulowe. Mimi nikipita hapo, mimi ni wa Sud Kivu, na mtu wa Nord Kivu akipita hapo, wote watawaonelea the same, watawafanyia uasi wa the same. So watu wa Nord Kivu M23 na watu wa Tukigwa Neho wa Sud Kivu wote wako na umoja wa kwamba wote wanaonelewa saa Watusi wanapitia hiyo kwa kabila tunaita karengane. Karengane is kuonewa. Asante sana. Na bado amujasema mujalia bado. Okay, asante sana kaka, asante. Okay, asante. Wacha. Nimalize kwanza kitu hata mimi kidogo. Bwana sijamaliza, wacha nimjibu ndugu yangu kidogo. Ndugu yangu. Ruhusu nasi tuongee baba. Okay, sorry. Kidogo tu dakika moja mimi nadhani tutakupa awamu ya pili pia utamuuliza. Kuna watu lakini nilikuwa nataka tu niambie ndugu yangu alafu nisuke dakika moja tu. Okay, sawa, karibu. Wacha nimwambie ndugu yangu, inasikitisha kuona mtu kama wewe unaweza kuja hapa uanze kusingizia vitu zenye yani huwezi defend. Unasema we ni mwanachama wa M23 lakini huwezi defend maslahi ya M23 sababu naweza kuita we ni fanatism. Hiyo ni fanatism. We tu ni yani ni wale watu ukiambiwa kitu tu unakubali. Kwanza ujue kabla hii ikuwe M23 ilikuwa CNDP. Ilibadilika kuwe CNDP kwa sababu kuna makubaliano walikuwa wamesaini na guvernema. So hiyo makubaliano haihusu Wanyamulenge. Vita ya M23 ilikuwa 2009 ndio walisaini hiyo mkataba. Sisi vita ya Wanyamulenge yenye unaongelelea imeanza juzi 2007. Na vita yenye tulikuwa tunapigana hapo si vita ya serikali, hatukukuwa tunapigana na serikali. Tulikuwa tunapigana na waasi kutoka Burundi wa Red Tabara, Watusi, si Wahutu, si Wabantu, ni Watusi. Hiyo yote nimesema before ukuje. Samahani kwa kurudisha nyuma. Kutoka Burundi wakaingia Rwanda, wakakuwa trained na Rwanda, wakachanganyika na askari wa Rwanda, wakakuja kutupiga sisi huko milimani. Watu wasikuwe wanakuja hapo. Lakini hiyo nimesema kabla ukuje ndugu yangu. Hiyo nimesema. Kitu ya pili umeongelelea mambo na Kaminzobe. Sikubali Kaminzobe aliuawa. Huyu mwenye unaita ndugu yako huyu umeweka profile. Ameuliwa na M23. Vile M23 ilichukua Goma, saa hii tunahesabu makanali karibu 3 Wanyamulenge wameuawa na M23. Naweza kuambia kuna huyu kanala anaitwa Eliazar, ni Mnyabzinshi, amekufa hapa Kichanga akiwa kwa train ameuawa hapa.
watu wangapi M23 imeshaua? Kama wanapigania Watusi ama wanapigania Wanyamulenge, mbona wanachukua Wanyamulenge wanawaua? Ndugu yangu, kama walikufa, mimi nimesema wamekufa na nikasema pahali penye walikufia, lakini sijadhibitisha mwenye aliwaua. Kosi inafaa kuamua nani alimuua. Danganya watu hapa na mastori za uongo ambazo hamuelewi. Mimi unafaa kunielewa kwamba mimi hata siko kwa nchi hapa. Wasikuwe wanakuja na mastori za uongo za kuambiliwa M23 haijakuja kupigania Wanyamulenge, M23 haina liezo yoyote na Wanyamulenge, au ni watu wanapigania interest zao lakini hawapiganii Wanyamulenge. Kwanza M23 kaka yangu, wewe ni mtu mmoja. M23 imeshikanishwa na Twirwaneho na ni Wanyamulenge wengi. Kwa hivyo wewe ni nani kusema kwamba hawana uhusiano? Si walijiunga na wao? Uliza uhusiano gani wako nao? Eleza watu hapa ni uhusiano mgani wako nao? Sumeshindwa kueleza. Uhusiano ya physical appearance. Ni uhusiano ya physical appearance. Wote ni Watusi, wanapitia Karengane the same. Karengane wewe unaielewa. Karengane ni ubaguzi. Ras, samahani kidogo. FRDC. Acha twende namna hii. Kwa sababu hicho kitu cha ubaguzi naona Ras anakisema sana. Kwa hiyo acha tumweke sawa. Ras, unmute anaweza najua. Ubaguzi. Acha twende naye, acha nende naye polepole. FRDC, nipe muda kidogo. Ndio kaka yangu Prosper ndugu. Nina swali. Na kusikia kabisa. Kuna Watusi wanaishi Kinshasa wengi zaidi. So kwa nini kuna Watusi wanaishi Kinshasa na hawajachukua silaha wapigane kwa sababu ya appearance yao, lakini wale wenye wako Nord Kivu peke yake ndio washimani silaha kwa ajili ya appearance yake? Jinsi unavodai wewe. Hao ni wafanyakazi wa gouvernement na siwaambii waache kazi yao na waunga mkono wafanye kazi yao. Tunachia hiyo. FRDC, samahani, mute mic yako. Mute mic usijali. Ras, kuna Watusi wanaishi Uvira? Wengi zaidi. Uvira na control na nani? Na leta yetu ya FRDC. Sasa hivi Uvira iko control na nani? Iko control na Wazalendo na Warundi. Okay, asante. So, please, unanivuruga, Ras, unanivuruga. Mimi nimesubiri. Tunataka tutoe uongo. Mtu unaenda naye kwa hoja, uendi naye kwa kubishana naye. Na waza wasikilizaji hapa, wako wanasikiliza maswali na wako wanapata majibu, na ni wao ndio wataamua kama hayo madai ya kubaguliwa ni ya ukweli. Uvira sasa hivi iko under control ya Wazalendo. Lakini Watusi na Warundi pia. Sawa, nakubali. Sasa kwa nini wale Watusi ambao wako chini ya utawala wa Wazalendo hawauliwi? Kwa sababu mimi sijawahi kusema kwamba Wazalendo wanaua mwananchi wa kawaida. Wazalendo wanaua mpiganaji mwenzao, na raia mwenye atakuwa kama collateral damage. Unaona? Lakini wanaishi hapa. Siku yenye vita watu wako wanakujaji pale. Kaa kimya, ishazungumza muda mrefu. Kwa hiyo hapa ni muda wa kutoa uongo ambao uko nao ndani ya kichwa chako. Lakini wataona Karengane wakati wenye watapigana. Ikiwa na vita, wataona mtu appearance yake wamuue. Na yeye hana silaha. Ras, hatuendi hivyo. Sawa, hatuendi. Wacha nitie kumute. Watu wamekusikia mahali ambako kuko utawala wa Wazalendo, Watusi wako na wanaishi na usalama. Ikimaanisha kwamba vita ambayo Wazalendo wanayoipigana si kwa ajili ya kumuua raia kwa sababu ya appearance yake kama jinsi wewe unavodai. Na hauko hapa kwa sababu ya kuja kudanganya. Tuko zaidi ya watu
150 wako wanatusikiliza, ukidai kwamba M23 inatetea appearance ya watu na ndio maana na fight ili kuwalinda, lakini mahali ambako wazalendo wanatawala wanawalinda hao watu ambao wanasema wewe wazalendo wanawaua. Sawa? Kwa hiyo hapana kuja kupanda kwenye media kudanganya watu. Cha pili, umetoa mfano wa Kamizo Be, aliuliwa akakuliwa. Na huo ni mfano mmoja. Una mfano mwingine wa pili nikupe nafasi tuambie? Ndio. Mfano mwingine ni wa nani? Kuna Kamizo Be aliuliwa Lweba. Aha, mwingine nani? Kuna mwingine anaitwa Ntayobegwa. Pia aliuliwa akakuliwa. Hakuna shida. Mwingine nani? Ni kuuliwa tu. Haimaanishi jinsi alivyouliwa, ni kuuliwa tu. Mwingine nani? Ndio mimi mwingine nani? Endelea, nipe hesabu. Ndio, acha niendelee. Kitu ya kwanza, mimi ni mpenda amani. Kitu ya kwanza napenda unipe hesabu. Endelea, nipe hesabu. Na kuna mtu wa tatu pia aliuliwa na akakuliwa. Mtu wa tatu, sawa. Walikuwa wanajeshi wa nne ni nani? Oh, unataka wakuwe wangapi njoo uelewe kwamba tunakupatia example typic. Okay, sawa. Umemaliza, achia hapo. Achia hapo sasa, sawa. Achia hapo inatosha. Sasa mimi sikuhesabilii mtu mmoja na kuanzia masakre ya mamia ya watu. Tunaanza na Makobola ambao nyinyi mliua. Wewe unataja mtu mmoja aliuliwa. Sasa mimi nakwambia mamia ya watu ambao wameuliwa na wewe na ndugu zako wewe. Ya Makobola ilifanyika na Masunzu na Masunzu njo mtu wa tatu. Usije kupanda kwenye mtandao kudanganya watu. Unahesabu mtu wangu mmoja aliuliwa. Huyu mtu konalia watu milioni. Ndugu zangu mtanihurumia, sioni kama mimi tuna muda ya kujadili na huyu mtu. Kwa sababu vitu ambavyo anazungumza havi make sense, havina nafasi. Uweze kusimama mbele ya watu unachosabilia watu wanne, sisi tunahesabia watu milioni. Kweli hiki kitu mnaona hii kitu kina tiki kweli? Bache changia changu. Unaona kaka, hao watu waliuliwa na wakakuliwa. Mimi samani, twende hivi, acha aliyekuwa anafuata aweze kuchukua nafasi. Alikuwa ni nani alikuwa anafuata kuzungumza? Ni kaka Fardesi hajamaliza. Ungemwacha Fardesi amalizane naye, alafu ndio uende kwa Unity, alafu tenda kwa TG-Man. Sawa. Fardesi dakika moja ya mwisho. Ya, mimi naweza malizia nikisema hivi. Watu wasikuwe ni wadhaifu wa kufikiria. Naona huyu ndugu yangu labda si mzee sana, ni kijana, lakini naweza muomba kitu moja. Usifuate kitu kwa kufuata tu ndugu yangu. Ukiambiwa neno, chunguza, fanya maamuzi kama mwanaume, si kusema eti umeambiliwa au watu wanakuja kututetea. Inafaa uangalie watu ni kweli wamekuja kututetea ama. Ndugu yangu, ukianzilisha hii mjadala, nimesema Kabila kama ameingilia na yeye njoo alituua sana. Kumepotoshwa. Yani huyu mtu hapana, nimeuliza hawa watu zaidi ya 100 na kwamba Kabila kama amekuja kuongoza, tunafaa kujiuliza, je, hii vita ni ya tribe peke yake ama iko na lengo lingine? Moya alafu ashuke kuanzia mwanzo hii vita iko kwa ya. Samahani kidogo. Tuelewane ndugu zangu, tuelewane kidogo. Kaka Sima zungumza. Nasikitika kwa nini Urasi ana interfere watu wanapozungumza. Yeye akipewa maiki watu wanakaa kimya, lakini mtu akianza kuongea yeye anawasha maiki. Samahani ndugu yangu, samahani. Naomba msamaha, samahani. Ungemwacha mwenzako amalize hoja, then na wewe utapewa maiki kama kuna hoja. Ndio, samahani. Ya, mimi naweza malizia hivi. Huyu ndugu yangu ametaja watu wetu wameuliwa hapo. Ni kweli hao watu waliuawa na wakakuliwa. Lakini hata kama wameuawa yangu, unaweza hesabu watu wangapi waliuliwa na wanani wa M23 na wengine wenye wameuawa Rwanda. Hapo inafaa ujiulize mwenyewe. Unahesabu watu 4 ndio wameuliwa na wenzetu wa Kongomani, lakini watu wangapi wetu Wanyamulenge wameuliwa na Watusi wenye wanajidai wanakuja kutusaidia?
Mimi namalizia hapo. Wengi sana, hata Red Tabara ilituona ni Watusi wengi Unaona zaidi. tena umeshindwa, si unaona tena umefungua mic bila kuruhusiwa? Huo ni ustaarabu kweli? Alafu unasema samahani. Samahani kaka yangu, sukari kipanda unaniruhusu nishushe. Samahani. Watu wengi wanataka sukari humu. Kwa ajabu. Yeah. Sawa, nikichukua nafasi. Okay. Shukrani Kaka kwanza nichukue nafasi. Ndio kabisa, nawashukuru kwanza nyinyi wote na kwa na mara mingi sana natamani kupanda kwa line kwa sababu nasikia kuna mazungumzo makali tena mazito, na kabisa mazungumzo haya sio tu kisemple, watu wengi wanaifuata na inaweza kusaidia kwa akili ya watu. So kwa kujitambulisha kama hivyo, nilisikia yuko nauliza wewe ni wa wapi? Mimi ni wa Kongo. Manake mimi ni mtu wa Mwenga na niko ngambo ya serikali ya Kongo, hao wazalendo. Sasa nimekuja nimelomba kupanda kwa sababu niliona kuna maswali na majibu mengine yalikuwa natoka. Haya majibu ilikuwa kama yengine yalikuwa manake haingiane. So nimesema mimi ni mzalendo kwa sababu nilisikia mtu ameongea pale akasema yeye hapendi wazalendo kabisa, au hiyo jina inasikika kama tabu kwenye kabila ya Wanyamulenge. Na mimi nilituma nipande kusema nimpatie kwanza maana ya mzalendo, kwa sababu tukisema tabu manake ni kitu kenye kinalainiwa. Lakini mara nyingine tuna mimi nikirudia nyuma tukisema Mnyamulenge, kwa sababu Kongo hakuna kabila Mnyamulenge, lakini kwa sababu ya ule mlima mali walikala wanaitwa Wanyamulenge. Na tukiangalia sasa tabia zinafanyika hapo za ukatili, huyo njoo unakuwa unaitwa tabu. So naenda kwenye maana ya mzalendo au patriote ni mtu mwenye anaitika kufa juu ya wengine, kuprotect wengine au kutetea nchi yake, kama vile hamri au amendment ya Kongo kisi nasema wakati ya tabu wewe shimama na utetee nchi yako. Hiyo ni ya kwanza ilituma nipande. Na ya pili hiyo ya kuongea kama kabila ni Mkongo. Hapana, kabila sio Mkongo. Kabila yeye ni Mnyarwanda na sio mtoto wa Laurent, sio mtoto wa Laurent Desire Kabila. Yeye alikuwa huko Tanzania, taxi driver, mkimbizi, akaingia huko, amepewa tu favor ya kusema mama yake alikuwa rafiki ya nani, ya Laurent, ya baba Kabila. So ya pili hiyo. Ya tatu nataka kusema nini? Najua hapa kwa kundi tuko kama ni nation yote, kuna Wanyamulenge, kuna Wakongo na kuna wengine kadhalika. Lakini nimependa sana kundi kwa sababu tusiongee kupigana, kwa sababu watu wanatufata, wanataka wasikia hao watu wanaongea nini, pengine tunaweza tukaleta solution kwa wengine. Kama Mnyamulenge analia, anasema anasikia maumivu kusema watu wao waliwachoma wanawakula na ugali, na sisi tutasema tuna maumivu kabisa. Kama mimi ninaongea nimetoka Kongo 1996. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mambo kama haya, unaona. Lakini kupigana kila siku haileti maana. Na mara mingi ukiingia kwenye line yangu naongea zaidi na wauliza wale watu wanasupporti wa M23, unafikiria vizuri kabisa, kwa sababu uangalie M23 hao kama vile Corneille Nangaa au Bertin Bisimwa, hao watu ni Wakongomani, kisha wanaitika Wakongomani wauawe. Kisha wengine ameuliza swali pale kusema hawa watu wanaonekana wapigania nini? Shabaya ya Mnyamulenge au M23 kupigana kuua watu ni wizi tu. Corneille Nangaa tamaa yake, kuanzia Corneille Nangaa, Kabila, hao watu walikuwa mapresident, wana hela, lakini kwa sababu ya tamaa na rozi baya wanaitika wasacrifice maisha ya watu wengine wakufe kwa sababu wao wapate, hafu wanatumikisha Wanyamulenge. Kongo yamchukia Mnyamulenge,
mwenye alimpatia Munyamulenge nafasi Mkongo ni Mkongomani, lakini tabia ya Munyamulenge sasa yenye anaonesha, kunaingia vita, wewe unaenda ngambo ya Kagame, unatetea, unasema oh, mimi napigania haki yangu, wakati uko ndani ya Kongo uko nabeba mali Kongo unapeleka Rwanda. Sasa Mkongomani atakuitikaje? 30 years Mkongomani hanekana na Munyamulenge na wengine wanawaoa, maana tunekana vizuri, lakini Wanyamulenge mnaonekana mko vigeugeu. Kwa nini musikale pamoja, mshauriane nyinyi kwa nyinyi, kwa kusema kwamba tusaidie Kongo kutafuta amani, sio kuwaua tena? Naona ndugu, sasa hiyo ndio kitu tunapasha kuongea, na wengine watafata, wengine tupatiane mashauri ili tusaidiane, sio mambo ya kupinga Kongo. Unaona, sio mambo ya kuua Kongo. Kama vile kaka mmoja anauliza pale Kishasa hakuna Watusi, hakuna Wanyamulenge, wapo. Sasa kwa nini hao wengine wanapigana kama sio tama, kama sio bwizi? Unaona, tuache hivyo vitu, tuungane kwa kufanya nini? Kwa kusaidia Kongo, tutafute amani sisi wote, tuikae pamoja, tuilinde Kongo. Lakini kama wataendelea hivyo, wamoja mnakaa ngambo ya M23 na kusema sisi tuna support M23 ni waleta amani, hapana, ni wakatili, alafu tena ni walainiwa, na hao ndio wanaonekana kuwa na tabu. Sasa kama uko kwenye hiyo kundi, ni mzuri utoke, kaa kwenye kundi nzuri, kwa sababu hiyo kundi hamna faida yote na haitaweza hata siku moja. Asante, njoo yangu hiyo, nashukuru. Asante sana kaka Unity kwa mashauri mazuri. Nawaza watu ambao wako na mlengo kama wakaka Raz wamesikia na watajua kipi cha kuweza kufanya ili kuweza kushughulikia swala hilo. Acha tuende